alikuwa ni mtunzi, alikuwa ni mtumishi katika nyumba ya Mwenyezi Mungu, Baitul Maqdis, hii ambayo ilikuwa kwa Jerusalem, na alikaa miaka nyingi pale mpaka alipozeeka. Alimwomba Mwenyezi Mungu ampe mtoto wa kiume ili aje atumike katika msikiti wa Baitul Maqdis, na Allah Subhanahu wa Ta'ala akamjalia mwanamke. Pale akawa analalamika na Mwenyezi Mungu, umenipa mwanamke, walaysa dhakaru kal untha, lakini mwanamke sio sawa na mwanaume, umenipa ungelipa mwanaume, yani akawa na, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akawa kumbe amempa mwanamke, lakini sio mwanamke kama wanawake, yani inamaanisha kuwa ni mwanamke mwenye heshima, na Allah Subhanahu wa Ta'ala kamsifia na kamtaja kwa jina yake rasmi Maryam, na Maryam alikuja kumzaa Isa alayhi wa ala nabiyina afdalus salat. Babake Imran, babake Maryam ndio Imran, na hii ndio kaburi ya babake na Maryam. Kwa hiyo tumekuja niwaoneshe tu, hizi ni vitu ambavyo kwamba viko, angalia, tazama kaburi zilivyotoshana, tazama na wanalinganisha na huu mti, hii kaburi wanalinganisha na huu mti, na imethibitika kuwa pia wanazuoni wa hapa wametoa fatwa kuwa ndio makaburi ya uhakika, kwa sababu wao ukitizama namna ilivyohifadhiwa na mpaka leo na mpaka kiyama, makaburi ya mitume leo si ziko sehemu nyingi, lakini ni vile sisi Waislamu naye hatujui kuhifadhi historia yetu. Mpaka hapa nasema asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, hii ndio kaburi ya Nabii Allah Imran, babake Maryam, sehemu aliyolala, na alikuwa ni mtunzi na mtumishi na imam katika Masjid al-Aqsa. Tazama namna ilivyokuwa refu. Allahu Akbar, Allahu Akbar, tazama namna ilivyokuwa refu.